hiyo alama yangu. Wewe tumekula na ulikuwa unanipea kama moja. Aya, kwani kuna ngana mbuzi huko? Ngenge nimepanga. Atizona na mikono, ziko na mikono. Hadi ziona kwa hoteli zinawekewa chai zinatoka siko tu hivi. Nilisikia mama kina mikono inatoshana na ondo. Yada iko huko. Wewe sikia ndovu inakuja inapiga magoti na kwambia nisamee siku. Laura jindo umefanyia. I know. Wewe unataka kucheza PS bana unatoka hivi unasikia. Wewe tafadhali. Guys, hata iko jamula la mbuzi. Kama jamula la mbuzi. Shati si hata tunafikiria tunaendelea mapenzi. Kwa nyumba wanakaa na mbuzi. Ndio wapate nini? Ati ndio wapate nini? Si lifestyle kipi? Kai. Ndingi. Not ndingi, ngenge. Ngenge lakini kuna siku nyingine nyoka hivi hapo. Ikakuja siku kubwa. Nyoka bana. Hadi ilikuwa na mapembe usikii. Mwezi ni ambaye anapita kwa matu. Nyoka na pembe. Ulila wapi? Unaona hapa ni rudieni hiyo kitu. Hatuko na? Niko na njaa. Alafu ai. Basi tutaki tumudi hapa kama sio tuchukue matoke tukakiungi kama kwa. Yaani Pade. Wewe umeisha kwanza utakaa nini? Huyu jamaa ukiisha utakaa kama yeah, go on, man. Yeah, it's a man once again. Napiga kama Ridhiano chorus too. Okay, my flow virgin so better be makini left side wanjina kugujufu wa pili. Kukutilina kupenda mbana sisiri so my. Yeah. Nilikosea wapi? Amani tu era na koko sitajiba.